Aries ama punda. Hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac sign. Nyota hii ni ya watu waliozaliwa kati ya tarehe Machi 21 hadi Aprili 19. Asili yao ni moto, nengo yao ni punda au kondoo. Sayari yao ni Mars au Mirihi. Namba yao ya bahati ni 1, 9, 13 na 25. Rangi yao ya bahati ni nyekundu. Siku yao nzuri ni Jumanne. Malaika anaye tawala nyota hii anaitwa Israeli, yani malaika wa kifo. Manukato yao ni marashi ya asali ama hanisaka. Tuangazie madini au vito vyao. Vito vyao ni kama almasi ama diamond, inaleta ulinzi na kumpa nguvu ya kufanya jambo. Kingine ni ruby, inamsaidia kwa ubunifu na uongozi. Kingine ni bloodstone, inamfanya awe imara kwa kila jambo. Kingine ni red jasper, inamsaidia kwa mambo yake ya rohoni. Tuangalie tabia zao sasa. Ni watu ambao ni wakali na wachangamfu, wenye hisia na wana uwezo wa kujieleza wakiwa na hali ya kufanya chochote, yani sasa hivi, yani wakitaka kitu ni sasa hivi. Wanapenda kusikia vitu vikifanyika kwa haraka na kwa wakati huo. Ni watu wasio kuwa na subra, wanapenda kufanya vitu kwa haraka haraka na kwa msukumo. Ni watu walio na uwezo wa kuongoza popote wanapoingia. Pia ni watu ambao muda mwingi wanajiona wanajua sana. Pia ni watu wenye kutegemea mazuri wakati wote na hawakubali kushindwa. Tuangazie tabia zao kimapenzi. Kimapenzi ni watu wenye mapenzi motomoto, ila tatizo lao kubwa huwa hawapendi kusikiliza ushauri wa mapenzi na hawakubaliani na mapenzi nusu. Pia wanapenda kukimbilia kwenye mapenzi bila kufikiria wanapohisi wamepata mpenzi wa kweli. Pia ni wepesi kuvutwa katika mapenzi na pia ni wenye miamko ya ghafla au misukumo ya kiwazimu ambayo inafanya muda mwingi wanaonekana wapumbavu kimapenzi. Nyota bora ya ndoa kwake ni nyota ya Mizani. Haya, tuangazie wanashirikiana na nani kinyota. Nyota ambazo wanashirikiana nazo ama wanaendana nazo. Nyota ambazo anaelewana nazo ni nyota ya Simba na Mshale. Nyota za watu ambao haelewani nayo ni nyota ya Kaa, Mizani na Mbuzi. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya Mbuzi. Nyota inayomsaidia kifedha ni nyota ya Ng'ombe. Nyota inayomsaidia katika ubunifu ni nyota ya Simba. Nyota bora ya kujifurahisha ni nyota ya Simba. Nyota zinazomsaidia katika mambo ya kidini, kiroho ni nyota ya Mshale na Simba. Tuangalie mambo muhimu kwa nyota hii. Mambo muhimu kwa nyota hii ni kuwa waangalifu. Maadili yao ni utumiaji wa nguvu, ujasiri, uaminifu na vitendo. Tabia za kujiepusha nazo ni kutokuwa na subra, kufanya mambo haraka haraka bila kufikiri, kutumia nguvu bila akili na kuharakisha mambo. Tuangalie kazi za punda. Wenye nyota hii wana kipaji ya uongozi. Kazi zinazowafaa kama jeshi, kazi za uokoaji, michezo, ualimu, biashara, biashara ya kuuza vifaa vya michezo au vifaa vya shule au maduka ya madawa. Tuangalie vipao vyao. Vipao vyao ni watu ambao wana uwezo wa kuona rohoni, yani overseer, pia kutafsiri ndoto na lugha za ndimi, na reiki healing, yani kuponya kupitia mkono. Wakitaka kujua mtu amewachafulia nyota, watakuwa na maumivu katika maeneo ya kichwa, uso na pia macho, na watakuwa na mashaka sana. Watakuwa ni watu ambao wanafikira nyingi sana, wasiwasi na stress, yani hawatakuwa na amani. Tuangazie magonjwa yao. Punda anaugua sana sehemu za uso, kichwa, macho na ubongo. Haya, vyakula, inchi na miji ya punda. Vyakula vyao ni kama nanasi, viungo vya pilipili, vitunguu na nyama ya mbuzi. Inchi zao ni kama England, Germany, Poland na Switzerland. Akitembelea inchi hizi unapata anapandisha nyota. Mafusho yao ni kisti au mshumaa, wanaofaa kutumia ni nyekundu. Tafadhali subscribe kwa YouTube channel yangu, utapata kujua mengi ama kufunzana mengi tunavyoendelea.